Suwana wako, uko mbele zako, angalia Bwana. Sisi wana wako, uko mbele zako baba, angalia. Angalia Bwana, angalia baba, angalia. Angalia. Tumenyenyekea baba, angalia. Quando você saiu,
This one will be another man. I remember. Why, chilling away, you can say, I need to go to the house. Otherwise, you know what?
Nini ambao tume wale ambao tumetibu. Wale ambao tumetibu ni wangapi? Wenye tumetibu tu inua mikono. Wenye tumetibu tu peke yao ndio wanainua mikono. Nataka tu wenye nimetibu peke yao. 16. Wenye nimetibu tu peke yao. Hata niwapatie kwa switch wa kule. Sio hivyo. Sema asante. Karibu. Asante. Hapana, unasoma hapa. Unasoma tu hapa. Unaanza kukula tu sasa hivi. Ni mama kwa kuna mwingine alafu kaka ni kwa jambo baba ni ndani.